kanawe kanawe kono hiyo mudro meri uke mshamani yoyime uwele ya duwa uko kini mage tikanyita ne niyo kabila ni miari ya munini wa president Rigathi Gachagua ederu waroneka kwaga kogwago wa hari murugamo wake wa gwikirira wiguano wa gitero kya Mount Kenya dukanoe kahiyudeshe murwanyo kwa mugongo na tutikaga yukanyo ya dukuba na haja leke tushire tu nyumba tu iguinanie tushire maudu maitu tuedane tu iguanereza tu nyitanere na nijugaga bogo itishiraga itishiraga hamone kuedana ni watu wa odhi ereiki Uduri wa abiriria kumutogia uregani kuma kuria togoria aige ginyagia kuma gitarogeke. Aki ariyari mwena wage kodi mkuro ine kaunti ya Nyeri, Gachagua roya mweke oyogote tera murugamo wake, kuria tetaide ya kiuga harifa tato goria ya meti kire kwa bako iguana, neguwa mahote kwa aria marero mweo na hari uteti wake furuli. Na waiwa ya kaudu kuenda kuga wako nige shikogeke, tika kugira kura yu. Uka ugire ku? Tika kugira kura yu na WhatsApp gurubu shiado akodu kuge. Aida adeka WhatsApp gurubu shiado kwa Mount Kenya. Uge hiyo tutireda urumwe, ine uka mira. Tutireda besa higayo na uige wadu. Adeka maudu machi ono adeke gurubu shiado uku. Gachagua gwetete ya togoria ya maramu karalia kuma gitaroge ke. Ta togoria matarahe mweke uge wari ya mama shagulire. Lua kiuli ya togoria ya kwa kwa hikikira uteti wa ishigo ige. Bere ya kuigwitha ni ya mweherito. Kiriria ya doa. Kiriria ya ground. Kiriria ya ano wa dhugu wanyu. Ulea mara uga. Muka umando ya dhuga. Na gava na dago dhikiriria huyo. Wani hudhika kiriria doa. A Thanksgiving ceremony. Nomi ya rieno ekaga kwa mkiro wega ni atogori ya ge. Kumage shigoge kima togori tiene mutogori ya wali ya ige buge inike manisho mwa. Ule uge tekeri ya kire nafatane weigua no afro limugima. The generation of leaders that we are today. We are intent. We are purposeful on uniting all the people of Kenya. Some of our leaders. Calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Makiari ya manedhukuri ni wairetu wa chapteru wa imwe na wa Mosop County ni Anandi. Atogori ya manyitarile na age kumaishigo ige. Maiketi ya miari werone kakuorotele ya munini wa president. Na rirone kakuhuthia uge wake wa orumwe wa kerema. Na idhenye nire umakamori ya kuwa bakuwe ya itemiri ya keta munini wa president furorine wode. They are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never demanded. Itakuwa ni makosa mtu akikaa hivi anasema ati mimi nilikuletea mlima. Hakuna mlima ileletwa. Mlima ilikuwa kwa William, ilikuwa na William na ndio maana akapata uongozi ambao amepata. Duga mwono nina unetari hiliyota odoge shoki ya furori na dhudha. Duga togoria ya makiuga ati onyita nedi wa furori wode. Nyo jira ya kutikirira wadha ni wa President William Ruto na dhirikari ya Kenya Kwanza ni wona ni ya umidhio. Itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu. Wewe unamvuta longi kule nyuma. Unity ya inchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anachitakia makuu. Wacha hao wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Haruni ya Kameme TV, Retorako ni Bataru, wa Mwagi.